ananiambia babu yangu siku moja alikwenda harusini. Sasa wakati bwana na bi harusi wanatoka kuja kusimama mbele ya kadamnasi ya watu, bwana harusi akawa anacheka mpaka jino la mwisho linaonekana. Lakini hapa pembeni mke wake ambaye ndio bi harusi anamwagikwa na machozi, analia. Sasa mtu mmoja akauliza, mbona watu au mabwana na bi harusi wanalia? Mzee mmoja na busara zake akajibu kwamba bwana harusi, hiki ndicho kitakuwa kicheko chake cha mwisho, na bi harusi, hiki kitakuwa kilio chake cha mwisho akitoka hapa. Wewe tafakari.